usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni usiyeshindwa, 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 wewe ni usiyeshindwa Bwana, usiyeshindwa Bwana. Yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Makabila yote yanakufahamu kuwa wewe ni usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni We honor you and we worship you. Tunakuheshimu na tunakuabudu, maana wewe ni Mungu, maana wewe ndio mwenye mamlaka ya mbingu na ya dunia. Ushindi wote ni wako, jina lako litukuzwe na ufalme wako uwe pamoja na sisi. Tunapoendeleza kufundisha neno lako, utukumbuke na utufanye vyombo vya kusikia na vya kuelewa. Na sisi tutasema ni asanti. Sisi tutaunganika pamoja na wewe kukuabudu na kusema unastahili kuabudiwa. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Somebody say amen. Amen. Thank you very much. You may be seated in the seat of miracle. Asante sana kwa wale wagapi wamekula chapati.
amekula chapati, umesikia kata si mimi. Nimesema leo ninunue raji hata kama mninunulia giraji. Mnanipatia kaka kitu naenda Serena. Si hata mimi nimerudisha mkono. Mkule vizuri. Wewe umekula? Kana ugire cha huko dokorea. Ulireke. Bachai na keke. Ndona na kedo. Wiri tumuthaka ogwo ndagiro ni agiro kuria gacabaci ukari ukaigwa wega. Kado menyaga ye muthaka. Nduri weru. We muthaka. No akena. Mutikimuhurire makofi. Mundu ni endaga kwirwo kaundu kangituma. Yes. Nduka ndakwira we muthaka ti ndugathikiraga alilisema tabaka Apostle ni aranikatia. Gaide mwile. Siku moja tukiwa huko ng'ambo, kijana yangu the firstborn wangu. Sasa hiyo alikuwa mdogo. Sasa huko nimeshika mtoto mmoja, mama ameshika huyo mwingine. Sasa msuku akakuja akaambia mama ya mtoto, darling, can I pass darling? Alimuita darling, can I pass? Muse alikuliwa kofi na mtoto yangu. Ati ameita mama yake darling. Sisi hata mimi nilikuwa nafikia kusema darling ninakutokosa. Atendelea kukatia. Nikakuja kujua ni ujika. Darling, nikikuita darling, I'm appreciating you. Dakwita darling dinagwetia ati dinoga neno rwese edejo. Asha. Darling is a normal. Hi honey. If you go to Europe ni hi honey. Hi darling. Iwadi modi Europe mweto hi darling. Yakai ayo msuku alikuwa ananikatia lakini msuku anamuka. Hapana ni ngeithi ona ndanamenya ni augire hani nani arikirie ni athie. Kana tiguo mami. Wewe ni wikarete rora ya hani. Eithe tiguo. Dokimerage. Mero darling ni apostle ameno matimenyete makanitha maria mathiaga. Mamenyerete kwirwo maundu mage very official. No monaga pastor akoroge very official. Ekirete gathuti gake agakonjetwo gaikarite na karatu gakirite uguo. Very official. Atona gukinyira apostle ikorogo issue. Riu guko ndamwetekeririe muke hakwe nani. Riu ndorere muhakite. Othi yako athie kou ino guthekathekagia. Ani apostle sidi mwetekagia. Waigira ofisi yake guthekathekagia. Aikakage tumaguru guthekathekagia uguo. Adi lekio muhakite ndorogo gucoka wikarata James Maina Ng'ang'a Kang'auro waguhereria ngagwita matuta wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. No, tumeumbwa tofauti na I cannot be what I am not. I am that man who carries burdens za watu. I'm that man who would hug you. And my hug does not mean it is going beyond. Ni venye nimekuona hata kukikia pale ninakuona sura peke yake inaniambia huyu mtu ni stress tupu. Huyu mtu atigeti hanini akue. No tangimuhagi uguo muonie wendo one gukuarakua. Na naiwe meteneratirwo ndigatemo. Riu mathandiko maguguthika mekurutuko. Na nona nginya monjeru araugire athikwo uguo. Mundu na ndagekirwo uguo athikwo nui. Kuna maundu mage magigi. Niguo mamweka ndona. Wamemweka hivyo, wamemuigiza, wamemtoa nguo, wakamweka kwa mchanga. Hivenye alikuja. Na hiyo ndio inafaa kukua. Niguo. Imagine ukigurira mundu thuti na ndari ekira. Atulite na rushati na rumuvuto rungi wikarite rugonyokete. Alafu muthenya wa mathiko murathi mukamugurira ati budget ine suti ni ciringi 30 pae kiratu ni 10,000 ke ni 10,000 ginya ndawea mugekera ya 3,000 kana 4,000 na mundu ucio nduri wa mugurira ona thuiti muono ni wacangekera thuiti ye mukuo. That's mockery. Ndio napenda Waislamu kuja na kitambaa inaitwa sada na una harurukio kidu matenda gothi nakio no pupu no matenda ndogethi na pupu no nginya makumirie yothe no nginya omirio ndogethi na pupu
thambagia ugathera nywe ugithi kuria iguru ugakorwo imuthe mutumia ararigo uyu nake ni pastor wanako ego niguo tuikaraga guku ni nyendaga mukene mutheke tondu guku mwokire na mathina maingi tari uyu ni kuingatwo uyu ni kuingatwo ingatitwo ni muthuri uyu ani aingatitwo bado uyu ni kuhuro uyu unekete kuguru ohetwo plaster akitona kimuti athiaga uguo ngimwira fungua hiyo kitu akijira what will my doctor say no ni wikenda giuka akira na mjuma ngimwira fungua hiyo kitu umefunga okay, what will my doctor say? I have an appointment of my doctor tomorrow. So acha niende tomorrow afugue, alafu nitakupigia simu. Nikamwambia fungua kwanza, tupigie doctor. Tumwambie tumefungua. Mama kumbe hakuwa ameumia. Kufungua hivi alirusha miti yake. Umutecho no toireko. We. Ndatigio kenda kugira twarerege konyo. Uturaga haria. Da kutoka siku hiyo hajairudi hospitali na ujua alikuwa amevujika ya ukweli. Hiyo hata msi aonangi. Aone ulipona. Awache ajuage. No ni kuligana mitugo yako. Oye na ukona kiogo kiomu. Oye na ukoro. Unaenda kama thuri na ikira hago hiyo irio. Beatrice ndike gyakora hira goko. Okay, why did you come here? Stress yako zilikuwa nini? Turali horo wa stress ile ciarehire andu guku. Wewe ni gani? Wewe wagwete mu. Wale wa Kamunyweso. Kamunyweso my friend. Uraigwa atari ne karathika kumete biu? Ni kunyotora igwa wanyota kana niki? Kani wekora urakora na company iyo kotagicenjia company wetekero cia tondu gutie kindu makuheaga ri no gukunyotora makunyotoraga ri matikuheaga mutu matikuheaga ki no gwakinya ni munyotoro ona wanyenda njohi ya 10,000 ni megukuhe no mutu wa ciringi 10 matingikuhe mari yake. Can you make a decision today useme I'm going to find new friends for my life and I will be number 1 friend gone new ndukandike hale mwisho darling no wandike my apostle is my friend, my number 1 friend. Ati ona tukotha kenda cio tukwanyito ne gathina, the first friend to call it is me. I'll stand with you. That is what exactly I did. I was a Kamunyweso kare kabaya, but I made a specific decision. I said no, I have to leave Kagwana. I have to leave John. Now I left them deliberately. I deleted them. Na geruta namba nikatoa hiyo namba nikanunua namba mpya. Ndio wasinipigie tena. And kutoka siku hiyo, this is my 10th year. I've never seen them, but they are still in my within. Lakini I've never seen them. They disappeared completely. The decision you make today will cause so many things to happen. It will trigger so many things because it is a bondage. Pombe si pombe, hiyo ya kutijohi. It's a bond. It is a spirit that has been sent to you to make sure you never come out and you remain stagnated. Hiyo Kamunyweso si ndio ilivunja kazi yako? Si ndio iliangusha kazi yako? Hiyo Kamunyweso. Mnakunywa, unaamuka umechelewa, unasema ndikoroka rucio. Kanogeto. Oka. Tiana ngwece tikira mundu mwire tu awerendagia oka. Na kuna customer lazima akuone ndio anunue. Unaitwa kule. Unaanza saa 8, mnapanda saa 9, mnapanda saa 10, saa 2 usiku, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa ngapi? Ila mtraino kagatha nyanya. Ino kagatha jigana. Daida tuna kedo. We murevi biu. Kinyaga.
make that perfect decision. Tigana na aratasio. Aratasio makororeti irima. Tigana nao. Thondeka ni gode kimurata gya kukia mbere. Mwetekera? Yes. Audio delete, audio se on line ogwata dio seje ginya line. Onya deke number 1. Andike my good friend. Onya de dokajeka rito yakwa. Andika my good friend. Eto rya twandika ma girlfriend mwezo katika mama wa makaa. Mama wa makaa, mama wa boga. Ukarigo mutumia kwa kwa mama wa boga mukorogo mukira na ate na mama wa boga. Ndirima nyini kwa dekete mama wa boga na ogyo kakore kwa dekete mama wa makale. Na kule kwa gwetaga bebure. Ukiigwa atia. Bwana asifiwe sana. Macho ni mama udomora ndira twaririe. I want to talk about that. These kind of spirits that haunt you. Tumeweka aside mambo ya kingdom kwanza. Next weekend tutaanza the demonic kingdom, the Lucifer kingdom, and how it works. Today I want us to discuss something because kuna watu 10 wameniandikia message wakiniuliza hiyo swali. So nimeona let me address it as a topic, as a discussion, so that we can be able to come out of it. And this discussion is about the spiritual husbands and spiritual wives, and the covenants that we make. Bwana Yesu asifiwe sana. And how impactful are they in our lives? And why does it cause you, unasikia uko na mume lakini hausikii kutaka huyo mtu, hata akikuguza unasikia ni mubaridi, lakini hiyo kimutu ki spiritual husband kikikuja unakiita bebu. Umeona? What is in between you and it that you don't want a husband in the house? You don't want that wife in the house. Like I remember tukiwa na mke wangu, I used to masturbate. Na nilikuwa nina masturbate, kitanda yetu ni ya 6, lakini I used to masturbate tukiwa kwa kitanda, bibi yako hapa na hajarara na nina masturbate hapa na hawezi kusikia. That's how powerful it is. Hawezi until I finish. Nikimaliza ndio nakuta ananiekelea mkono. Lakini hakusikia. Na ni kitu, imagine una masturbate, unajua sasa ukinyonga monkey venye mtu ananyonga monkey. Asiki. That is how powerful it is. And dangerous that you can be with somebody here na hasiki. Sijui kama unanielewa. That men have been masturbating in the house. They don't, wale wameoa, they don't go outside. Habatidiaga kioro kiaja. They are inside. They do in the bedroom. Ama they do it in sitting room. Ukipika chakula pale kitchen. Ukiruga gima kana ukikatwa gitoero. Na akena hali aikarete halia. Ureci ene TV arona nao ni manke. Ananyonga manke. Na akili yako inakamatwa venye haiwezi elewa nini kinaendelea. Na yeye na hiyo akili, hiyo power, hiyo spirit nayo ina contain yeye. Anafanya because hawezi kulala na wewe kabla alale na huyo. So I want you to understand. And this has really caused us to suffer. This has caused us all many problems, business problems, challenges, and marriage problems and life problems. They are as a result of that. Because every time I had an opportunity, kuna kabiashara nilikuwa nataka kwenda kufanya, nilijikuta nikimasturbate. Na nikimaliza kumasturbate, simu inakuja, unaambiwa usikuje kesho, kuja next week. Na nilikuwa nimeitiwa 1,100 kesho. Na nilikuwa nimeambiwa usichelewe saa 2 asubuhi ukue kwa ofisi yangu. Nikimaliza tu kumasturbate, simu anapiga simu, ananiambia usikuje kesho, kuja next week. Nimegundua kuna kitu sikuwa nimefanya. So you see the connection ya masturbation na venye ime-connect. So when this spiritual husband come or spiritual wife come, they come because they have a mission. They just don't come. They are a mission. Now, most of the time when you have the spiritual husband or spiritual wife, they affect your tomorrow. They are purposely sent to make sure your tomorrow will not work. Your tomorrow will be destroyed. They are destroyers. They bring down any conversation, any move of God. That is why you have to sleep with them, because in the spirit, they are spiritual beings. They are spiritual beings and they operate in the spirit.
And any blessing that is coming, a blessing is a spiritual being operating also in the spirit. So the battle, it is in the spirit. It comes to you physically, but naturally inside, it is in the spirit. Hiyo masturbation unafanya, you are doing something in the spirit. Ndio ipigane na ile kitu, baraka inakuja, ikate hiyo laini ya baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. And how do these things happen? When do they started? Zilianza lini? Ilianzishwa na nani? Once you are able to understand ilianza lini na ilianzishwa na nani, ndio unaweza tu unakuwa na uwezo wa kuondoa hiyo kitu kutoka kwako. Otherwise, labda mtu wa Mungu aione, wewe hauoni, lakini mtu wa Mungu anaweza kuona. Ninaweza kujua unalalaga na mtu, unaweza kosa kujua. Kuna wengine literally wanajikutanga alitolewa mpaka suruali na anakigusa anaona kweli amelalwa na yeye. Lakini kuna wengine watalalwa na wao lakini hawatajua, lakini ashalalwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wote both effects they are the same. Wale advance about they are cunning, the spirit they are advanced, they are cunning, they will come and do sex with you and you will not be able to know they did. Only that sasa mikosi ndio utakutana nayo. Ama utaona kwenye ndoto nilikuwa na Roda nikalala na yeye na nikamaliza. That is a spiritual, si Roda. Hata unaweza kuletua ndoto unaona ukilala na mama yako. That is masquerading spirit. They come as masquerading spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuota ukilala na baba yako mzazi. Unaweza kuota ukilala na guka yako, ama unaota ukilala na umbwa. Unaweza kuota ukilala na nyoka. Nyoka unaona mutingo yake ndio inakuigia. Bwana Yesu asifiwe sana. Those are masquerading spirit. They are diversionary because they want to divert you from the real cause. Sasa utaanza kupigana na baba yako, ukifikia baba yako kuna maspirit yanakurushia. It is not your father. It is somebody else who is masquerading as your father. It is somebody else who is masquerading as your mother. It is somebody else masquerading as your wife. Na utaona ukifanya hiyo kitu na mko na kitanda na wife hapo, amelala hapo, lakini kwa doto unarota mkilala na yeye kwa doto. It is not your wife you are sleeping with. You are sleeping with a ghost, jini, lipepo fulani ambalo mnalala nalo. Na mapepo haya yanakujanga purposely to derail, to stagnate, to confuse and to bring a limitation. Kuna watu ukiona hiyo kitu umefanya, kesho lazima kazi yote ulikuwa umepanga lazima ianguke. Kuna wengine wakiona kifanya hivyo lazima mtoto yake apate mkosi fulani. Kuna watu wengine wakiona ukilala hivyo kuna kitu ambacho ni negative will happen to you. This thing is the reason of this thing coming. It was coming because it is a monitoring spirit. It has been monitoring you. Imekuwa ikimonitor every move you are making and every step you are making. The time you are going to strike a deal, they know, they understand it, they go be ahead of you. Ndio naonanga nikwambia, if I prophesy to you, immediately the prophetic word is released to you, make sure umepata seed, una seal. Because kabla it was prophesied to you, hawakuwa wanajua. Katika ulimwengu wa kiroho hawakuwa wanajua wewe una gari Prado, hawakuwa wanajua uko na plot, hawakuwa wanajua uko na mume, hawakuwa wanajua uko na baraka fulani. Sasa wakati nimefungua mdomo yangu nimeongea, wamesikia in the spiritual realm. So what they will do, watatuma maagenti wa make sure whatever has been spoken of you has been arrested. Wakati Danieli alikenda kuomba, alitaka kuomba maombi ya siku 21. But the very first day he opened up his mouth, God answered his prayers. The very first day. But hiyo muzigo yake, baraka yake iliachiliwa na ikateremuka. Lakini ilikaa bila yeye kujua, baraka ilishuka. It took him 21 days to know baraka iliachiliwa. Because Daniel continued to pray. But God asked, why is this man praying? Na tulimupatia. Kukaangalia kwa data kusemekana mzigo haijafika. Ndio malaika akatumwa, wakaambiwa nendeni muangalie. Wakakuta mfalme wa Persia alikamata mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme wa Persia alikuwa amekamata
Mzigo huo ulikuwa umeletwa na nani? Malaika Gabriel ndiye alikuwa ameteremsha mzigo. Yeye malaika na mzigo wa Danieli ukanyakuliwa na mfalme wa Persia. Mungu ilibidi atume Michael ateremke aende a rescue Gabriel kutoka kwa mikono ya nani? Ya Persia. So kuna watu zamani mliachiliwa baraka zenu long time ago, ziko na wewe, they are hanging here. But because you don't know, the king of Persia, mfalme wa Persia amekamata. Na huyo mfalme wa Persia anakujanga through sexual evil connections. Wanakuja through the spirit man or the spirit woman. Anapitianga kwa hiyo njia. That is why they will come once wamesikia shamba yako imeachiliwa. Hawakuwa najua unakuanga na shamba. Sasa wamesikia shamba yako imeachiliwa, watakimbia wakamate system ya kuleta hiyo shamba. Hawatakuuliza wewe. Kile kitu watakamata ni system ya hiyo shamba venye itakuja. Maana Mungu amesema kijana yako ataenda America. The process ni shamba yako kukuja. Ni your son ataenda America, atapata visa aende America. Akienda huko atapata kazi, akipata kazi atakutumia pesa ndio ununue shamba. Bwana Yesu asifiwe sana. So they will not touch you. Watakamata mtoto yako. Wewe utabaki ukiwa sawa, lakini mtoto yako ndio atasubuliwa, atakamatwa kwenye anga yake wataishika. Na wakishika anga yake, hata uhangaike, hata ufanye nini, maana wewe utakuwa ukifikiria wewe ndio matatizo huko hapa. Yani hautajua mtoto anakuambia kama mimi ndio tagetengerio ni ng'ombe, ndio tagetengerio ni nyau, ndio tagehoro ni nyoka, ndio yani atakuwa na dreams. But these dreams are not because of him. So you will go praying for the son. But the problem is not the son, it is you. So it is you who is supposed to be delivered for your son to be delivered. Because the cause of the battle, it is you, not your son. What they are fighting is to cut your plot uliambiliwa. The souls, ile kabarabara kote hiyo plot itapitia ndio ikuje. That is what they target, not you. Wewe utabaki pale ukistruggle, ukisema no komete, no kogalia. Goko no kogalia. Komete. Utikomo. Indonesia ile viliachiliwa, magari iliachiliwa. Ndio nakuta sometimes nakuta mtu anaendesha kagari msee na ni mdemu. Ama ni mtu kama mimi, nina kigari kise KQQ. Ama KPQ. Ama KZZ. Bwana Yesu asifiwe sana. Gari unaenda haina geji ya kupima mafuta. Ni kamuti unabebaga kwa gari, unaenda unafungua tagi, unaweka kwa tagi, unapima na kamuti unaangalia, unaona mafuta imebaki wapi. Hiyo gari ikikuja, it came a new car and it was yours. When it came, this car came yours, bearing your name. Lakini mfalme wa Persia alikuja akaikamata. Na alipokamata, it was diverted to somebody else who either belongs to them or any other lucky man, a caretaker. Because heaven has their own caretakers. Na hao caretakers ndio unakutanga baraka zikiachiliwa. Na hii kitu inatokeanga sana, hizi baraka zikiachiliwa zinatokeanga sana in this way. Ulikuja kwa Waringe na ukaombewa, baraka yako ikafunguka. Lakini ilipofunguka, mimi in the spiritual nimefungulisha. Lakini kufungulisha kwangu si kumaanisha utapatiwa leo. Miracle seekers, how many miracle seekers are here? Hello, miracle seekers, I'm talking to you now. Nitakuombea na nitakwambia Mungu amesikia maombi yako. The process of God is not what I'm telling you. I'm telling you that God has done it. Now wait for God to move his process. Ninaweza kukuombea saa hii na hiyo kitu kitoka hapo kutane nayo. Na ninaweza kukuombea hiyo kitu ichukue miaka gapi? Miaka 2. Na kwa sababu you are a miracle seeker, you will not sit here because you needed an immediate miracle to happen. But whatever you are looking for is a process. Kama sasa ni wewe hauna kazi, lakini nimesema utapata gari.
It is a process. Automatically nikikwambia Mungu amekubaliana na wewe, automatically ujue hiyo ni process imeanzishwa. Maana gari si karatasi, si tissue paper ati uende kwa kioski yenu uende nipatie hiyo tissue paper shika shilingi 12 na ubebe. Hapana, it is a process. Land is a process. Nikwambia unataka watoto, unataka kuzaa watoto. Watoto ni process. Lazima utafute dume ikuje iweke bego. Na hiyo bego ijaminate ndio ikue. Sasa unataka bego nikuombea sasa hivi tukitoka hapa. There are things of the process and you need to understand the process imeanza. Bwana Yesu asifiwe sana. You understand the process imeanza. Nikikuombea does not mean utapata saa hii. Labda utapata after 5 years. Nikikwambia I love you usifikirie nimekulavu sasa. No, ni wedo waje kulimira wedo. Uanze kutunza, uanze kutengeneza. It's a process. Tunaweza kukaa in relation for 5 years. Tunaweza kukaa in a relation for 2 years. Na tunaweza kutoka hapa kama mama yangu aliolewa akienda Gesiagi. Na hajawahi hata saa hii hajawahi rudi kwao. Alibebwa na mzee, alienda Kisiagi, akirudi na uga baba akamwambia tuigere haha baka wa leo hawaja ale maigirire ndari umba ndaino kirie mutu riu kage kwire baba magithi kuracia arehire mutu ucio goro na hiyo ndio ilikuwa upendo mzuri. Wazazi wa siku hiyo ulienda uliza mama yako aliolewa aje? Mama yako walikuwa na ile gari zilikuwa zinaangaliana hivi. Walikaa na huyu baba yako akakosa nini? Akakosa pesa peni moja akakosa. Akaanza kuambiwa toka, akaambia mama akamwambia kegwa gerere kutoka hapo. The next thing will happen wako nyumbani ni bibi na bwana. A marriage that is very strong, very good, very caring. Adosho nari mutura kanyumba makere maragia tatu iretu. Yani menda inere kaireta kamwana. No tigana marriage hizi tu atereke nyabe ngorore. Wacha niko observe kidogo kwanza. Give me time. Sasa unaniambia mimi mwanaume uni observe mimi. Na kuuliza kwani what do you want to know from me? I want to know your genuinity. I want to know kama you are honest na kama uko na wanawake wengine. That is what I want to know, and I also want to understand you properly. You will understand me? Yes. I will make myself available for you to understand me. And I will be a very best man. The ever man you've never seen. Nakupeleka mpaka hoteli ya expensive. Si unataka kuona mwanaume mzuri? Nakupeleka kila mahali mzuri. Kaguo ukitaka nitakuletea. Kanyama ukitaka kukula nitakuletea. Because niko na target. I have a target to hit my target. Nitaenda at a cost, but that cost I'll make sure utalia forever for the next life yote uko nayo. Utalia. The rest of your life utalia ukilipa hiyo cost. And that is the mistake we do. That is the greatest mistake. At you want to study this man. Atetadie ate niema najua I am virgin. Nie dikweda nie kweda. The men are cunning. Men are cunning. They can bend the lowest until they get what they want. Don't tell that man that I want to study you. He will become a notebook for you to study. Yeah. Na atakujileta akiwa karamu na notebook na anakuambia andika sasa. Andika leo mimi ni mzuri unaandika. Andika nimekula kanyama imenipeleka out unaandika. Na amekupeleka out. Na sitakupeleka mahali rahisi. Takupeleka mpaka mahali sema oh wow. Mahali mimi najua hujawahi kanyaga. Tulagio netu mwana to kwa nyina madadi. Na shafashi juru. Ndio gogotwara Hilton. Nitakupeleka Hilton pale na nikuitishie kapombe kadogo kama tashana hivi katoti kamoja kanaitangwa takira kanauza kwa 1500. Nakwambia chukua una meza na leta waiter naita waiter hapo akuje. How much is that? 1500 because I'm preparing you to understand how expensive you are. Kisha nakupeleka mahali kwingine na kuitishia pombe ya shilingi 1000 ngapi? It is paining me. Ninasikia uchungu nikitoa, lakini kuna mahali namuleka. Na ujui nikimuleka nikishika hapo ni nini nitakuachia. And that's the greatest mistake that we women and men we have made. Because we are telling people I want to study you. What can you study in a man? Kama sasa mimi Dora Waruigi. What can you study in me? I have been a criminal. A real criminal.
You tell me you want a good man who is smiling, who is smart looking, who is dressing well. I'll go and get an Italian menswear, a designer shoe, a designer underwear. Yeah? Everything designer. Because you want a smart looking man. I'll come smart looking. Then I will take you, I'll spend my money, I'll spend my 10,000. Kupeleka Serena. Nikununulie ka salmon fish. Na nikapisi kanatosha na hivi. Na tu chips, waru moja imekatakatwa hivi. Na brokoli kamoja kamewekwa hapo kado. Kale kapisi kama brokoli kale kamekaa hivi kadogo hivi. Kamewekwa hapo kado. Alafu kule kuna kataulo ka kuoga maji mkono, kana mwagiliwa go maji kana furura kana pada hivi kama nyoka. Mtu kama huyu hajaipelekwa mahali. Mahali bali amepelekwa ni ile hoteli ya kwao Geshagi. Umepeleke anaona kataulo kana pada hivi, anakuuliza hii ni nini? Hii ni ya kuoga mkono. Yes, imagine. Dajira. Nikigikugiria tekere. Oh wow. You're such a wonderful man. That is the end of you. All I want is to trap you. The demons that are in me, they just want to trap you. I get you so that I can insert the demons into you. And after I'm finished, you'll not see me again. You'll not see me. The good man you are seeing, you see a snake. The good man you are seeing, you unaona kegwiki agaba ine kyoru. Ukaligo, oh you know, oh my God. Are you the one I cannot believe? Oh my God. Because wale wametoka America wanasema, oh my God. Oh my God, I can't imagine. Is it you? Baka unaandika ka message karefu. Ka WhatsApp kwa unajua huyu mtu akiandika hii message yote. Ego ikarete ha. So to andika novongima. Niko imagine maundu maria how things have unfolded. Why? Because you failed to understand that the relationships are not made in hotels and are not made in conditions. Relationships is voluntary. That you need to seek God. And God need to speak to you. That this heart connives and gets to you. Tunasikana gekukeho gethimako getagwo gethimako nituragucania ginya uraikara nyumba ukaigua ndiretire kurio ni nyamo mwendwa kwetereire oikarete maigo ya ine ate ando mareshe ne makofi urahura no ti makofi ne uburo uragagata ni mosquito umeua mpaka asubuhi wanakuja nauliza kwani ni nini ilikuwa naua mosquito hizi zote nikuua ukikoja mwendwa kwetereire maana kitu imekushika mpaka unashindwa kwenda mahali. The true love does not come from your money, does not come from how good or how wealthy you are. Kimutu kinakuwa hapa maviazi kila kuwa kinaendaka can make a very good wife, husband for you. Try one. Ule mwenye hana. Try one you want. Try one. You see how God will come. Hana meno lakini ukimweka ukienda mwekeshe meno vizuri unakuta he is a smart boy. Akili yako na nyingi ni kuri aterethire na kega mundu wako munyite guoko nikio aturaga tamogithi agithia agashamania hello bwana Yesu asifiwe sana. And that is how you need to look at things before you engage on that dating, before you engage on that process that you want to start, before you engage on that man that you saw, before you engage on that woman that you saw. You need first to understand. And being that you're a man does not mean you cannot be trapped by a woman. Because the spiritual husband, those demons, they camouflage, they get into somebody to be released to somebody. That is all what you need. Just imagine I'm in the bed with you. Umelala hapa. Na mimi nimelala hapa na ninafanya masturbation na haukusikia. Miaka hiyo yote tumekaa na bibi yangu, tulikaa na nilifanya kama masturbation karibu twice every week, lakini hakuwahi jua hata siku moja. You see how powerful it is. It will camouflage, it will make you sleep. It will make you concentrate on something else.
Na nikimaliza saa hiyo ndio unaanza unasikia tuma na idawanga ni haha riu kaija kuigira ukaigira riu atumia moigagerera guoko guo hanini nigetha usend signal. I'm ready. I'm ready. After the man has removed the first, ile kitu ingekuwa enjoyable. Hinya wothe ni au nina. Tondu na gioka we okay muno. Anatigo. Ninamuheteria. Ninaongea vizuri? Ama tucheji topic ya kwenda biguni? Yeah. This is why I created this service ya jioni kwa maneno kama hii. Ndio uelewe ulipotelea wapi. Uelewe ni kwa nini duka yako haifaulu. Uelewe ni kwa nini, kwa sababu unaweza kuwa na duka but the duka is not working. Why? Because of those spiritual husband. Spiritual husband ni sawa na majini, zinakaa na wewe. Zinakujanga, zinalala na wewe. Ukienda hata ukigia ndege, zitaigia ndege na wewe. Ukienda Amerika, zitaenda na wewe Amerika. Na zitaenda kuteam up na za Amerika. Ukienda kwa Waarabu, sasa ndio hiyo maneno ndio hiyo hapo. Zitatimu na wewe huko kwa Waarabu na zitaongezeka. Na zitakuwa zikifanya in turns, several of them. And those their main intention, it is to cause anything you are doing not to be successful. Hizo vitu ndizo husababisha maduka zinafungwa. Watoto wako hawawezi kuolewa. Watoto wako wa kiume hawawezi kuoa. Kazi ukianzisha inaanguka. Ukienda kwa kazi kule umeajiriwa, rejection zinaingia. And why will they this thing? Why will they zinakaa na wewe? Because there is a covenant you made with them. That is why even if you come rebuke them here, hata ukuja tuombe ati kazi yako inaanguka, nitaombea kazi na itasimama siku mbili zitarudi. Kuna msichana alikujaga hapa, I don't know mlimuona ngawale aliletagwa na waelimu. Huyo msichana hapa tu tukiwa nilimuombea, wale walikuwa hapa waliona, nilimuombea hapa akawaachana na hiyo kitu, akarudi pale akaanza kufanya hivi. Nikamuuliza ni nini? Ameigiza hapa kwa kanisa. Nikamuuliza, did you confess it all? Akaniambia nimekumbuka kitu moja sijasema. Venye alienda akachukua bwana ya mtu mwingine wa Coast. Naye huyo ndiye alimfanya hiyo maneno. Nikamwambia basi kuja confess. Akakuja confess. Zikamwambia kwa sauti kubwa, tumeondoka lakini tutakutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipotoka akaenda nyumbani, kufika tu nyumbani akarudia tabia baya zikarudi. Kwa matatu alikuwa anapiga duru kwa matatu ni venye amenini anue kulia duma Waarabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa hapa. Hata hiyo video tunakuaga nayo. Sijui wale homo tumio cha kigogo. Alikuwa. Tulimkuta hapa chini kwa stairs ya kipada. Amekataa kupada. Kwa nini? Amejichikilia zile chuma za. Kwa sababu lazima huyu amalize kwanza ndio apade. That is how powerful and how bad it can be. Kwa sababu alirushiwa na akaambiwa, na wewe umechukua bwana yangu, basi twende kazi tuone ni nani. Huyo msichana alikuwa anasema hawezi taka, hata sikaliongea hapa, kakasema hakawezi taka mwanaume wa kawaida, maana yule ni mtamu kuliko mwanaume wa kawaida. Ni super, yeye alisema ni super. Wajita. They're dangerous. Not only they cause harm to your body, they cause harm to your spiritual welfare. But why will they come to you? Why will they happen to you? Because there is a covenant. Spiritual wives and spiritual husband, they don't come if there is no covenant. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unakuta unaona ulikuwa na huyu, mlifanya mpaka harusi. Uliona mkifanya harusi na huyo mtu na mkamaliza mkazaa watoto. Wao watoto hao wanatorment watu kwenye spiritual. Ni watoto walizaliwa na wewe na that spirit. They are existing. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unakuta nyumba yako inahangaishwa. Watoto wako wanahagaishwa. Mtoto unasikia kitoto kimetoka bedroom mbio kimelia. Ukikiangalia unaona kuna mtu alikuwa ndani. Wako wapi? Hakuna. Na hawa watu ukitaka kujua wako kwa nyumba yako, unaonaga ukiwa kwa sitting room umekaa huko, unaona kwa jiko kuna kitu kimepita.
kuna kitu kimepita. Ukienda kuangalia hakuna mtu. Unakaa kidogo, unasikia mlango kaka. Unaenda kuangalia hiyo mlango, unasikia mlango imefunguliwa. Unaenda kuangalia mlango, hakuna mtu, lakini mlango imefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta ukilala, sijui kama ushaisikia hiyo kitu, ukilala kwa kitanda, umelala, umejifunika, unasikia ni kama ni kanyau kana kanyaga. Unasikia kuna kakitu kana kukanyaga kakienda. Unafanya hivi kuangalia, hakuna. Na haujarara na hauko, yani you are between the sleep and not sleep. You are there. Lakini utasikia ni kenyau kimekukanyaga pole pole. Na unasikia kimeteremuka kimeenda. Saa hiyo kishamaliza kazi. Wewe murekerie oikirete kinya mufuto waku na baika na inya thangigire thiini anti-rape. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushamaliza, ukisikia kinatoka, lakini ukisikia kinakuja, ukisikia mlango imefunguliwa, kuna kitu kimeingia, saa hiyo ndio wamekuja operation. Hello. And why do they have? Mbona wanakuja kwa sababu kuna maagano. There is a covenant between you and them. And this covenant was brought by who? Was brought by a man like me who slept with you, or was brought by a woman like huyu alikuja akakunyonya mdomo, huyu mkanyonyana, alafu mkabiana, hey, I love you, akakurushia demon za lesbian. Sasa utajikuta unafanywa na lesbian. It is transferable from here to here, from this person to this person. Mahali unaenda kwenye madhabahu, unaenda hizo madhabahu, unaenda ndizo zinakuwa they are defiled, then they zinatoa hizo mapepo zinakuja kwako. Sasa utashinda. Hata mimi mchungaji ninaweza kukurushia hizo mapepo kama venye wachawi wanafanyanga. Niko na uwezo wa kukurushia if I am malicious, because I have a tongue that has power, has spiritual power. That tongue that has spiritual power, ninaweza kusummon mapepo nikurushie. Venye Yesu alikomandi mapepo itoke kwa huyu jamaa ingie kwa nini? Kwa nguruwe. They were commanded by Jesus himself. Ingia kwa zile maguruwe zikaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ninaweza kutoa demon maguruwe kwa huyu, nizitoe nikuwekee. Sasa huyu apikue sawa, lakini tabia yote ilikuwa na huyu, unaanza kuonekana. Na ndio unaona tunaombeaga maashers na the leaders wa kanisa. Basi kwa sababu most people ambao wako na hizo mavitu za spiritual husband ni leaders wa kanisa na ashers. Kwa sababu leaders wa kanisa ukiwachagua sasa, useme huyu ni chairman, huyu ni secretary, huyu ni nini, sasa wanakuanga na the spirit of arrogance, and they will no longer listen to you and see you as their spiritual leader. They see you as a comrade. Maana kama sasa ndio wakubwa, ndio wanaitwa board, and the board has power to even summon the pastor. The board has the power to make a declaration, make a decision, and it is followed. Maana hawa board ndio management ya kanisa. So when they will summon me na nikuje na waniambie hii kitu na hii kitu ulikuwa umepitisha, lakini sasa hatutaki, maana hatuna. Wakiona that agenda yao imefaulu, now they are above you. Hakuna siku watakusikiliza. Na kwa hivyo, kwa sababu hakuna siku watakusikiliza, kuna kitu hawakuelewa. Physically wamekuwa juu yangu, lakini spiritually I'm controlling their spirits. So what I will do, nikiona mumeniweza nikiwa hapa, I will summon any demon and niwarushie nyote, mkuwe confused. I finish you. Na watu wengi wamemalizwa na mapasta hivyo. Watu wengi wamemalizwa na maaposto hivyo. Unaenda kuzungumza, kusegenya. Kwanza wale wanapenda masegenyo ya kusegenya pasta wenu. Hata kama kiagwire mundu gwito tondu wewe kanwa kaingi muno, wewe ni waragia muno, kiagwire ono ngikangora ndi iguru ria mundu otwe ndunanyona thie. Don't even look hivi. Makosa wewe hauna power ya kunifanyia hukumu. There is one in heaven and he is seeing. He will punish me. Wewe odokea. Maana nimemwagiliwa mafuta. Yule yako biguni ni ale weiru na ndwale itiririe maguta. Kwamba gukuhura we agicoka kwamba kuhura.
Usiogee, ondoka. Ukisikia nililala na huyu mama, we nyamaza na uondoke. Wacha mwenye kazi alinituma kazi atanihukumu. Kuna siku tu atanianika. Ninaweza kujificha vizuri, smart man, lakini kuna siku moja tu unahitaji 1 second dunia mzima ikuone ukiwa uchi, na ni yeye atafanya. So do not touch the anointed. No iwa kumomuthi dikana kuigwena kanwa kau gako atenekede hakoria mosheni ucio korogwo naguo ndio ndio kwa digaga anidareki uzuri yangu mimi najua sina store ya kuweka marakara. Tumemalizana hiyo. I hope umesikia. And that is the most important thing to understand, because ningekuwa pastor mbaya ningekuachilia kitu, ningekupigia magoti hii na niambie Mungu, na hizo mademoni natoaga hapa na zikomali na ziambia zikuje kwako. Ugo turaona ga demoni roke gakoma nawe ya blue ucio wako mona ya red, okay, ya yellow. Usione pastor yako kama ni mtu mzuri. Your apostle is not a very good person in terms, kwanza akikuwa ni mtu ni amepatiwa kipawa lakini ni mtu malicious, he can destroy you completely because anajua I have the power to summon. No gwete gwakwa na spirit no ikode gwako. These things are reformed in the spirit. Hii kanisa kabla ni ikuje ikue hivi nilikuwa nimeitengeneza. Uliza Karo na uliza Koki. Karo nilikuwa nampeleka hoteli kile pale inaitwa Bistro, na wamwambia hii kanisa ambayo tutatengeneza itakuwa hivi. Karo wako wapi yako nikaneno kile nishai kupeleka pale. Uzuri wako hujai sema ninakudate. Sasa si nilikupeleka hapo Bistro na nikakununulia lunch na nilikuwa nimekupeleka nikuonyesha venye kanisa itakuwa hivi. Ndivyo iko. Na saa hiyo tulikuwa Jericho, tulikuwa tunakoboa horrors masaa mawili, hatukuwa tumefika mpaka City Stadium, lakini nilikuwa nimetengeneza venye itakuwa. Hata ile tutajenga nilimeiweka hapa, nishaijenga in the spiritual realm. First of all, unaumba kitu for you to get that piece of land you want. You don't tengeneza pesa kwanza, unaiumba in the spirit. Hiyo shamba unataka unaitengeneza, unaileta in the spirit, ukagusia genya inakuja in the spirit, na unaona shamba ni hii, then you seal it, you arrest it. Ukikamata na uione umeishika, hiyo shamba utaipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaipata hivyo uliona, hivyo ndivyo itakuwa. Vitu vyote ni kuumbwa, vinaumbwa, vinatengenezwa. Usifikirie maombi yako mingi hapa itakusaidia. Maombi haitakusaidia mingi. Umba. Kama ni pesa, umba mamilioni. Kama sasa hivi ninaumba 250 million before the end of this year. Na nimesisikia. Niliziona na cotton, zimeletwa na cotton kikubwa. Nikaambiwa hizi ni 250 million. Nimezitengeneza na ziko. Nimetengeneza safari za kwenda Ulaya kama 6 na ziko. Jana tu invitation 2 zimekuja. Nilitengeneza hiyo invitation, niliandika in the spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nawabiaga wacheni kukibisana na mimi. Wakati nitataka bibi nitamuumba tu. Nitamtengeneza in the spirit. Kama ni wewe nataka nitakuunda in the spirit. No gakagwa kwa utete to ni mundu. Wako liragire hau gate-ini. Bwana Yesu asifiwe sana. So mtu yote aliye katika ulimwengu wa kiroho si mtu wa kuchezwa na, awe mchawi awe mganga, si mtu wa kuchezwa na yeye, maana ana uwezo ule. Ukienda kwa wangwana, kwa waganga, wanatengenezanga hiyo kitu, anakuitachanga picha ya huyo mtu, ama anakoroga maji hivi, analeta huyo mtu, anamtengeneza, anamulete kwenye maji, anakuuliza ndio huyu, unasema huyo niwe, huyo niwe tata witoro tonyaliraga, ungetaka tumfanya nini? Nasema hata tummalize. Atachukua tu kisu atamdunga kwa maji na unaona damu inaruka. Ukisikia kutoka hiyo unasikia kasimu, tata wito ni yakua na ameuliwa in the spirit, ikafanyika in the physical.
kazi yako ilimalizwa in the spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ikuje kumalizika in the physical, ilimalizwa in the spirit. Na haikumalizwa jana, haikumalizwa juzi, ilimalizwa 1 year ago. Hiyo process niliwaambia, nikikutabiria kitu kikose kufanyika sasa, si eti utabiri haikufanya kazi, imefanya, but there is a process, lazima iongojee mpaka ifanyike. Maana waliofunga hawakufunga jana, kwa hivyo kuna vifungo lazima ziende zikifunguka moja baada ya nyingi. Only what you need to do is to bear witness that God has done it. Kuna mtu alikuwa na deni yangu ya shilingi 500, amenipigia simu, siku ile tuliomba tu. Kuna mtu alikuwa na deni yangu na amekaa nayo mwaka mzima, alinipigia simu 500 akanirudishia. Wewe kwako 500 ni tu pesa kidogo, kama huyu ako na shilingi yako 1,000,000, lakini mwenye amerelease pesa ni mtu wa ngapi? Unajua breakthrough, hata hii 1,000,000 itatoka. Nika process kameanzishwa, mlango imefaa. Sasa relax hapo, hiyo ufunuo imetokea, na hapo hiyo baraka imetokea. Kaa hapo, wait for it, because hapo ndio kifunguo yako na ndio mlango yako imefungukia. Wacha kwenda kwa Ezekieli. Kama imefungukia kwa Ezekieli, kaa na Ezekieli. Kama imefungukia kwa Manyuro, kaa kwa Manyuro. Kama imefungukia kwa Ng'ang'a, kaa kwa Ng'ang'a. Usirukaruke tena, maana hapo address code ambayo ime release, PO box ambayo imetumika kulete ni hiyo ya kwa Ng'ang'a. Sasa umeondoka, umeenda kwa Ezekieli. Zikikuja hazitakufuata kwa Ezekieli, zitakuja kwa Ng'ang'a, maana command ilifanyikia kwa Ng'ang'a. Sasa kikikuja ni kigari kimekuja, wewe uko kwa nini? Uko na maji ya Ezekieli na hadi kachivu ya Ezekieli, ukitafuta huko utapata shida. Unasikiaga mtu anakuuliza umepaki wapi gari yako, because in the spirit it has been registered, gari yako imefika. Sasa ukikuja hapa tunakuuliza vijana wa kupaga gari, mam wapaki gari yako? Wadirikana waigwa na nduthi na haria uhunyukite nginya uko ndurenda kuharuka tondu uka kumijagerio ndoro na guko nduthi. Sasa umeyako pale, umepagusa kuo. Na mimi nakuuliza umepaki gari wapi? Si ati hauna gari iko, lakini uliwacha kwa Ezekieli. Na ilipoteremka ndio unaona Ezekieli yako na magari mingi. Hizo ni gari za watu ziko huku, kwa sababu walitoka wakaenda, walitaka miracle ya siku hiyo, na miracle haikufanyika. Wakati gari literemka ni 1 year later, gari itateremshwa kwa nani? Kwa Ezekieli. Ikiteremshwa kwa Ezekieli, wewe baada ya kuhangaika, Ezekieli hata lalisha gari hapo, itaanza kufanya kazi ya huduma. Na wale watu wanafanya kazi ya huduma ni watu ambao hawaelewi maana ya gari. Hiyo gari by the time ikimaliza mwaka moja inakuwa makorogosho. Sasa na wewe utakaa ufeme na direka kwa kwa Ezekieli rekedi, unaenda unakuta Ezekieli ako hapa akisema Mungu anamwambia release this car, achipatie yule mama. Na Ezekieli afikiria ni roho ako nayo ya kupeana, si roho ako nayo ya kupeana, mwenyewe ameku. Imagine sasa ile gari unapatiwa baka miguu imekuwa basho, inaenda kienda hivi venye imetumiwa vibaya. Ndio unakuta watu wanaendesha gari mzee, na hiyo gari ikitoka kule ilitoka ikiwa na jina yako. Ndio naona umevaa motuba. Hii motuba haikutengenezwa ukuje uvae ikiwa motuba, ilitoka jikoni, inakuaga na jina yako. Ndio kwa maana imevaliwa huko, imekuja kukutafuta baka mahali huko. Life is spiritual. Anything that you have, it is bearing a name that belongs to you. Hiyo kasimu uko nako kako na jina yako. That is why ile duka ulienda ulitogogio tu, ukaruka duka 18 ukaenda kununua, ukawacha simu zingine rahisi ukaenda kununua simu expensive. Kwa nini? It has your name. Anything that you have, baka kiatu, baka nywele, hata hii nywele ndani yake ndani yake unajua naweza kutoa ukute nikiparakoto. Naweza kufanya hivi mistake kidogo kupata nikiparagoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unasema ni wigi ulinunua, lakini si wigi, ni kitu kimeandikwa jina yako. Bwana Yesu asifiwe sana. And that is what you need to observe. Vitu zako ziko. Ask God to locate you where they are. And the moment you ask God to locate you where they are,
akikufungulia mlango hapa kwa hii nyumba, kaa na mimi, because mimi ndio nimebeba grace yako. Tembea na mimi, tembea mpaka upate vitu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha kurukaruka, mara huko hapa, mara huko hapa, mara huko hapa, mpaka unaenda kulalwa na wewe. Ukiona umeenda umekuta pasta ameanza kukuambia nipatie mzigo, ni kwa maana unataka kufukuzwa urudi kule. Ni madharau ugoma aje wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Umwede kademodo not. Niko biased. Ati niko biased. Uya yake maka. One jeno ay kuholela dimo hwaini. Ajili apostle. Now you are getting out of the line. I was driving my car, not yours. But because I need to tell you, these all things I'm talking because of those kind of spiritual husbands. And this spiritual husband, how they come. Na kuelezea process. Spiritual husband sio lazima uende kwa mganga uitoe, hata hapa kanisani iko. Hapa kanisani iko. Bwana Yesu asifiwe sana. And how do we know that we have? And how did they come in? And why are they not coming out? Those are 3 questions that you need to ask. Ni kwa nini hazitoki? Nimeombewa lakini hazitoki. One thing you need to understand. If you have ever had a dream umezaa ama umeona na huyo ati huyo mama mlikuwa mnalala naye alikuwa mke wako, ama huyo mbaba mlikuwa naye alikuwa mume wako, ni mwekete umeolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. And that's now the top hidden secret that you don't understand. When you see me in a dream tumelala na wewe as a husband and a wife, it means we have a covenant. Even when I sleep, whether I am a husband or not, there is a covenant. Hiyo ya kulala. Kwa hivyo tumekuwa na maagano ya kindoa. Na tumelala tumezaa. Kuna maagano ya nini? Ya kindoa. So in the spiritual realm, the entire process ya ndoa imefanyika. Hello? The entire process ya ndoa imefanyika. Tumeenda in the spiritual realm, tumeenda kurashia. Tumeenda ile ya kwanza ya kuuliza, tumeenda tumerashia na tumetoa mahali. Wewe kama uko na spiritual husband amekutolea mahali katika ulimwengu wa kiroho. You are legally married in the spirit. Spiritual husband are demons commanded in the demonic world. So there is a master in the demonic world where he inapelekwa, where covenants are made. They are either made under the sea or in the dry lands or in the spiritual heavens. Ndio tunasikia kuna queen of heaven na tuna queen of the sea, and we have the queen of the land. Those are the masters that commands these demons. So kama umewahi kulalwa na wewe na hata umezaa, kwa sababu najua in the spiritual realm uko na mtoto, ndio unaona kanini ukiogilia. Yes, ako na ni mkubwa sana kuliko wale watoto wako. Yes, in the spiritual world, huyo mtoto uliona umezaa ako na anaendelea kukaa, na huyo ndiye anakusubuaga wewe na ndiye anasubuaga watoto hao wengine. Again, kama ulienda ukakuwa na mimba, ukatoa hiyo mimba, ukaua mtoto yule, wale watoto in the body ndio inakufa, but the spirit iko. Hiyo spirit inakuwa venye mtoto anakuwa, inaendelea kukua. Kama mtoto walikuwa wa 1980, now you have a full man ambaye ni mzima in the spiritual realm. Na huyo kwa sababu ulimtoa, ndio anapiganga watoto wako. Maana anakujaga kuwatorment, ndio anafanya watoto wako wakunywe bangi, wakunywe madawa ya kulevya na wafanye mambo ya kuharibika. Maana the question anakuaga nayo, mbona mimi ukaniua ukabakisha hawa?
So ata make sure mpaka hawa pia wamekufa. They might not die physically, lakini spiritually na mambo yao yote itaharibika. Maana utawakuta wakivuta bangi, utawakuta wakiwa wakora, utakuta wakifanya mambo mabaya. Utakuta ciana kwa dasi thomithia o ria ciarĩkia university nĩguo ciathũka, tondũ nakĩo kĩrĩa gĩtingĩtĩkĩra aya succeed tondũ nĩ wamũragire. Una wacio nĩo mokaga marĩ spiritual husbands. Nganyita rĩu ciana icio ciĩ kũu rĩera-inĩ spirit nĩcio ciũkaga cirĩ kĩ ma spiritual husband. Kuma from their kutoka kwa anga za kwao ndio wanakuja na nguvu za kwao na mamlaka ya kwao, ndio sasa watakushika wafanye ndoa na wewe hivi, na watakuweka pete zao kulingana na maagano na watafunga ndoa. Sasa ukikuja mimi bwana yako nakuja na kuguza hii na ndikwenda demonagu tikivia mumara yoyo nihigwa uma kwa mama nihigwa menya ni ule mukagu, kwa sababu unasikia umeshaenjoyishwa na yule wa spirit. Sasa hutaki wa physical, na huyu wa physical akiinsist akijaribu kuingia inakufa, wanazima, because hawatakubali washare mtu. Ndio nakutaka wasee, unakuta alikuwa mkiwa kitchen, alikuwa pa sitting room, alikuwa sawa kabisa, was ready for safari rally, lakini ikifika hapo unasikia gari hata haikuwa na battery zimezima. Ni si kupenda kwake, baka unaona analia machozi akiwa peke yake. Si kupenda kwake, ni kuhorio ahorio, ni muthurio waku mukorogo nake. Na for you to get out of it, lazima uelewe umekuwa na hawa watu for how long. For how long have you been married to them? Na kisha uelewe what could have been rurashio ilitolewa ngapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio tunasema Jesus told you pray and you be answered. If you are not answered, seek to ask God, why are you not listening to my prayers? Then God will tell you kuna mlango ulifunguliwa. There is spiritual husband na mulifunga doa na yeye, na hiyo doa ulitolewa. Hii ndio mali ilitolewa, ng'ombe ilitolewa, ama labda mtu alikufa. Mnasikiaga tukifanya mtu deliverance hapa akisema hizo mademons zikisema huyu tumeua watu kwa sababu yake. Umesikia? Kwa hivyo umetolewa kafara, kuna watu wamekufa, kuna damu ya binadamu imemwagika. That is how powerful you are. That is how special you are to them. Bwana Yesu asifiwe sana. And you find walikukamata na wakakukamata na damu ya binadamu, waliua watu, they sacrifice. The sacrifice that was given is a sacrifice of human being. So you are already married to them, you have already covenants with them. So this marriage has to be broken. For you to get out of them, lazima uelewe ni taraka, itakuwa taraka kana itakuwa rorasio. Ni rorasio aina gani ilitolewa? Ni damu, ni mtu alisacrificewa, ni wewe ama ni mtoto wako alisacrifice? What happened to you? What did they give? So you understand, nero rorasio roiga na atia roruteto igoro ryaku. So from there, how niho tokuruta sacrifice. Ile sacrifice unanga tunatoa, it is an exchange program ya kurudisha rorasio in the spirit, ndio wakuachane na wewe. Otherwise usipofanya hivyo, you are still intact wamekukamata, because kuna kitu wako nacho kule kinazungumza wewe. Are we getting there? So that is why kutoa spiritual husband, it is so difficult for many people. And for many pastors, they are unable, because they don't understand this is a marriage, and a marriage ziko na covenants, na ziko na dowries zilitolewa, na ziko na mahali ilitolewa. You are married to a spiritual man, and you are legally married. Therefore, whatever they gave for you, we must be able to retrieve you by giving a sacrifice, so that we can break the covenant and the sacrifices they gave for you, so that you may be free. Otherwise, saa hizi kama kwa wale ambao mumefanya divorces na wanaume zenu, mlifanya divorce ya karatasi. Kama ulienda kotini na ukapata divorce paper na mkawachana,
Dio ithambe haria. Atu na maitho moru acungite ta dio ithambe haria. Ukire mucongi muno etoro. Ta thia haria withambe. Akihira ta kinya mukituraria tondu aikara na ritho ringi rikarite uguo arabu ganja mukambura kikena hau uguo ni ka white tu. Ai Ngai witu. Dio tu withambe dio irihorera tumai. Topic ino ni njega muno igikurira. Sasa zile vitu zimetolewa na maagano na pete ambazo umefungwa na chain. Kuna wengine wamefungwa shanga na kuna wengine wamefungwa kile ya mguu hapa, unafungwa kila kitu. Maanisha you have made a covenant that you don't only need to break it kwa mouth. Si kuambia toka pepo, no. Kutoka pepo, that is what we call deliverance. Bwana Yesu asifiwe sana. But we here, we don't deal with deliverance. We deal in breaking altars. The root cause of what I'm speaking, what you are saying, calling deliverance, it is the altars. Ni misingi ya madhabahu. Na hizo madhabahu lazima tuzichimbie, tuelewe zimetoka wapi. Kwa sababu the spiritual husband anaweza kuwa ni guka yenu aliintroduce kwenu. Inaweza kuwa ni shosho yenu aliintroduce kwenu. Unaweza kuwa uko na brother, physical brother mnakuaga naye, but he is not a human being, he is a spirit being. Unaweza kuwa na sister ambaye is not a human being, is a spirit being. Do you believe so? Do you believe so? Kuna watoto. Sasa ukikuja hapa ni kuombea kwa sababu wewe ni tasa. Ukuje hapa ni kuombea uende upate mtoto. Huyo mtoto ni wa huyo mwanaume ama ni wa hii madhabahu? Ni wa hii madhabahu. Ukienda kwa mganga upatiwe madawa upate mimba, huyo mtoto ni wa kiganga. Madhabahu yake yote ni kule kwa waganga. Sawa na Yesu. Yesu ni mtoto wa kiroho, unasikia ni malaika. Anasemekana ni roho alilala na huyu mama. That is why Jesus is not human. Is a spirit. So for you to be able to come out from that situation, you need to understand kama umezaa watoto, ujue the kind of covenants you have. Kama wewe ni uko na huyo anakujanga na lala na wewe, you need to understand amekuwa there for how long, so that tujue ni covenant gani ilifanyika, ni urorashio gani ilitolewa na ni ngapi imetolewa. So hiyo ndio utarudisha in the spiritual realm, ndio ni kudisconnect, turudishe. So that is why God alisema, Jesus alimwambia pray and you will be answered. If you are not answered, stop praying. Now seek from God to know, why is my prayer not answered? God will tell you there are two doors. Kuna milango miwili ambao unafaa kushughulikia. That is why he tells you, after you know kuna milango, he tells you knock and the door will open. So Mungu atakulivilia what a spiritual kind being that is in you, so that you will be able to know what to deal. Inaweza kutokelezea ikiwa shosho yako, inaweza kutokelezea ikiwa guka yako, inaweza kutokelezea ikiwa mume wako, ama hata ikiwa pastor yako, ama hata ikiwa mtu yoyote. So that is ukiona ni gukana ni kamzee kazee sana, calculate hiyo ndoto liona, calculate miaka ya huyo mzee, ujue how long this demon has been in you. That is why utaona ni shosho yako, unaona shosho yako kwa ndoto. Calculate age ya shosho yako, alikufa mwaka gani na amefika wapi, uone maybe ni 200 years. That is the time you know this is the longest this demon has lived in me. Just you get the book of Jeremiah. The book of Jeremiah says, before you were born, I knew you. Before your mother and the father came together, I knew you. Before your grandfather came together, I knew you. Before your grandfather of the grandfather came together, I knew you. So how old are you? So Jeremiah, to the physical, he was just but a young boy. But in the spiritual realm, was an old man. That is why he was given a powerful function to do. See, today I have set you over nations and the kingdom. Yet it was a boy. Lakini katika ulimwengu wa kiroho ni kimuzee kikubwa sana.
Ile maneno yote mliniona nikifanya kwa Mungiki, unafikiria ni ya mtoto kama mimi wa siku hiyo? It was not me. It was my grandfather. And when tuliomba na Bishop Nganga, tukangoa huyo grandfather, nikarudi mimi. Nikurudi mimi nilijikuta nikihubiri neno la Mungu. Lakini ikitoka, kwa sababu akitoka arudi huyo mzee arudi, utajikuta kwa Mogeke nikiwa na madiokole. Na nikivuta tobacco. Bwana Yesu asifiwe sana. That is how spirits work. That is how you will be tormented and you will be destroyed. And you will be doing things, praying for other things. Yet the problem, inasikiliza tu venye unasema. Na ukirudi nyumbani wanakuambia sasa, dokaba koruga tabeto igere na ha. Sasa unaigiswa na hapo, unashughulikiwa ukikuja, umechoka baka huwezi kupika chakula. Unalala tu 444. Tena usiku naota ndio hao walikushughulikiwa kama ngapi? Wawili. Kwa sababu ulienda kuwastaki na walisikia. So before you come to break this altar, don't attempt come to break. Make it happen. Because if you don't make it happen, they will persecute, watakuchapa. Na kama ulikuwa unapania kutoa sadaka, unatafuta pesa utoe sadaka, hiyo kazi yote utasikia imeanguka, hiyo biashara imeanguka. Anything ambayo unaweza kutoa ya kukutoa, watafunga zote. So you will never come out of it. Are we blessed up there? And I have finished. Do you have a question? Nikiwaja huko korona niko mashira umariu. Yes, you may see that in Jesus name. Hallelujah. Yes. Kuna mtu akona swali? Yes, uliza. You get married, and before that you had a lot of property. When you get into that marriage, all those properties disappear and you don't know how they disappeared. What? You know how they disappeared. It's only you don't understand the mechanism. The property before you got married to me, and I found you with a lot of property, and that's mainly the cause I came to you. Before you got married to me, you had a marriage with somebody else. You had a spiritual marriage. They were giving you those things in the spiritual realm. They were sleeping with you. They were having sex with you. They were married to you. That is why they gave you this. When this man comes, the physical man, they will take everything from you. And this physical man, akikuja, he will be underperformer. He will be underperformer. Watasema, okay, cheza yako na sisi tucheze yetu. Am I right up to that level? Yes. Is there underperforming? Why do you... Yes. Remembered. Okay. From there you continue and you are doing very well, very successfully. After you spend all the money you have on... After you spend all their money, not your money. After you spend everything that you had accrued from them, the spiritual beings that were operating in you, they get through you, either through a man you had sex with, or people you worked with, or from your background. Sorry? A lot of bitterness. A lot of bitterness. A lot of regret. A lot of bitterness, a lot of regrets, a lot of confusions. And a lot of disappointment. And a lot of the limitations. You don't go. You don't succeed. You can't make it. Literally, you can't make it. You are blocked and blocked completely. And sometimes watakuja wanaongea na wewe. Physically unasikia kuna watu wanakuongeleza. So kuna mtu tunaweza kushikana na wewe ukue girlfriend yangu, mali ianze kuingia. Lakini unirushe ije, mali iende.
Yes. Yeah? You are working so hard, but who gave you the seed? Whose seed are you using? It is about the seed. That is why you can see what were LGBTQ. They are targeting the seed. When a man sleeps with a man, you have killed a seed that could have produced. Because their plan is to make sure the seed is eliminated. And after that, what will happen? They will bring aliens vaccinated on earth. These aliens in this Stafania production, because they want to cut God from the earth. The Tower of Babel. Are you getting me? Any other question, please? Yes. Yes. Mama. Can what they have stolen be restored? Yes. That is why we have deliverance. And that's why we destroy evil altars. The Bible says in the book of Jeremiah 1 verse 10, see today, I have given you power over nations and a kingdom to destroy, to uproot, to overthrow, then to plant, and to do what? Once you have destroyed, you raise and plant a new altar. You disconnect yourself completely, not with the altar ya huyu amekuja, hiyo altar ya mwanzo, hiyo ilikuwa imekupatia pesa. You disconnect yourself from it so that you raise a new altar to get a new tapping. Everything that we get, everything that we have is a result of altars, either evil altars or godly altars. There is nothing that you have that is not altar based. It is not your salvation. It is not your Christianity. Anything that you have ni madhabahu, either ya shetani ama ya kiungu. Yes, mami? Bwana asifiwe. Aposto yangu I think ni deeper cause hata naambi wangu kwa ndoto, na kama juzi nikiomba guka yangu alinitokelezea na alikufa. Guka yako alikuwa na wanawake wangapi? 3. Thank you. So akakwambiaje? Akasema ati tuliuzwa. Kulikuwa na deni hawakuweza kulipa. Yes. So all ladies kwetu issues with marriages. Can I ask you a question? Yes. A rather sensitive question. Very. You're okay. Comfortable? Very okay. Why do you come always kanisani saa 8? Be genuine and answer it genuinely, because I want to help you from there. It's okay. Naamkanga mapema sana. Unaamkanga saa 12. Na kwako ni maima hiyo. Lakini kufika Nairobi unafikanga saa 8. Hata saa zingine kuna siku hata nilifika 6 za jioni. Sasa hiyo ni nini? Hata sasa nikikuja. Ngoja kidogo. Okay. Nataka kufundisha pia kupitia kwako. Sasa hiyo utasema ni nini? Yeah? Stagnation. There is a spirit of delay. Twende question 2. Ndio upate kufika Nairobi, unakujaka na matatu ama maroli ya kuleta ya mizigo? Na kujanga na anything that kenye nitapata. Anything chenye utapata? Kenye nitapata, but many times gari za kawaida saa zingine zinaleta shida. Zinakukataa? Zinakuanga zimejaa, saa zingine haziko, lakini unaweza kuja na personal, yani gari yoyote ile yani commuting na huko ni kazi. Ni kazi. Mingi. So most likely utapata watu wa maroli wakupatia lift ukuje. Utakuja na lori, unaweza kuja na personal kulingana sasa na venye mmeongea na mtu. Sasa swali lingine, nimekubeba na personal. Na wewe si unaona wewe ni mrebo. Yeah? Si nitaanza kukusugumusia? Yeah. Na nikikuonyesha tunaweza. Let's go on. Na ninakuonyesha tunaweza kufanya hapa. As a man, I'll send some signals to you. Si ndio? Yeah. Nikikubeba ninachukua namba yako ya simu. Yeah. Si ndio? Kweli.
na nikikakaa kidogo nitakurushia kakitu. Ni kweli. Thank you. Very right. Thank you. Una swali lingine? Okay, nilikuwa nataka ku understand cause Uta understand kaa chini sasa. Okay. I wanted to you to understand that part, that there is a regular and a continued process ya kurenew covenant yako na kwa shetani. That is why kukuja kwako kunakuwa so difficult. Yeah. Lazima sasa ukutane, uongoje kwa barabara mpaka ukue connected na mtu wa kuzimu ndio akubebe. Mwingine, kuna mtu ameleta mic hapa. Praise God. Amen. My name is Agnes. Oh, the way you talk, Apostle. How is your sister? Oh, my sister is anaendelea tu kunihate, hataki kuniona hata kwetu nyumbani. Ameleta chuki mpaka kwa wazazi wangu. Nobody wants me right now. Yeah. When are you planning to travel? Mwezi wa 5 cause my passport nilikuwa nimeripa 4,000 Juni kurenew. After going there wakaniambia niongeze 1,500. Uliongeza? I don't have. You don't have. I don't have it. Yeah. Yeah. Unaongeza na M-Pesa ama unaongeza na nini? Nafai niende huko. Nilipe kwa e-Citizen. E-Citizen. Yeah. Unaweza lipa ukiwa hapo na e-Citizen? No, sezenda Juni lazima nipewe ile namba. Namba gani? Namba ya kwenda huko, booking. Kwani utalipa na booking? Si utalipa na e-Citizen kwa passport uwapelekee ile message ya kulipa? Yeah, nafai niende kwa cyber. Wachana cyber. Yeah. Tuseme sasa utalipa na simu kwa sababu hata simu yako inalipa e-Citizen. Yeah. Si unalipa kwa passport? Yeah. Wanakupatia hiyo namba. Unaenda nayo kwa passport kule, unaonyesha nimeongeza pesa, ndio hii message. Yeah, wamesema wamechange. Yeah? From there. For you to top up, lazima wa unlock from there. Yeah. So how much is it? It's just 1,500. Hizo zingine nilikuwa nimeripa. Okay. See me in my office, I'll give you the 1,500. Okay, thank you. Yes. Sasa uliza swali. Nilikuwa nauliza swali kuhusu those spiritual husband. Okay. I keep connected with people from America with my phone. Wananionanga kwa simu men. When nikiongea nao sana, then you plan ukidate kwa dating sites. Si sites. Nilitoka kwa sites. Lakini ulikuanga kwa sites. Nilikuwa kwa site nikadate na kuna kamuzee unakaona kamuzee sana. Yeah, nilimkataa. Ulimkataa? Yes. Thank you. Yeah, alikuwa a white guy. Yeah, for now last year. Alafu ukapatana na mwingine amefuga kanywele hivi. Yes, I have it. Yes, na yeye ndio wako juu sasa. Niwe lelima. For now nimekataa. Umekataa bado na yeye? Then nimepatana. Alafu kuna mama amekuandikia. Ameniandikia request, but I see no, nilisema no, I cannot do that. Ulimwambia you cannot do that? No, kwanza nilimblock. Yeah. Sawa tu, endelea na maswali. Alafu after that nikapatana na 3 Kenyans. One is United Kingdom, another one wako United Kingdom. Tukaongea na wao, the one alikuwa anakuja when he come here. Ni Mkenya? Ni Mkenya. Siku aliingia hapa, nikaanza kusubuliwa with those spiritual husbands. Tuliamua to meet, aliniambia I don't want to see you. Na ndipo alikuwa ameagukia. Akasema hataki kukuona. Yeah. And another mwenye alikuanga huko UK alikata simu zangu, lakini huyo niliona alikuwa ameoa. Alikuwa anataka kunioa second wife. But I said it's no.
But the problem is the problem is when I thinking to go huko, hizo vitu zinanikujangia. Sasa ninaamua nataka kwenda, nakosa, I don't have anything from now. And Sasa nikuulize, sister yako yes, mnaulizana na yeye nini? sister yangu is so jealous because alina my star the first time I am the first person to travel with kupanda kwa ndege. That day when nilikuja huku akaona niko na Dora na nilitoka nayo Saudi. Akaniuliza umelipwa je na Dora? Nikamwambia I don't know. Ni msichana nilipatananga na yeye, akaniambia uko Saudi. Akaniambia is Ethiopian. Na akaniambia kuja ni kuonyeshe mahali utachiji pesa za huku uende na Dora. When I come here my sister told me umetoa Dora wapi? Nikamwambia tu, unajua sikutaka kumwambia nilichange, nimwambia nimelipwa. From that day akaniitisha 10,000. Hakunilipa, but the wonder alisema hakuna mtu hata mpita huko. Yes. Your sister ndio cause wa shida yako. Yes, I know, even I dream with him every day. With her every day. Yeah. Sasa hiyo wacha hiyo story hapa. Hiyo wachana nayo hapa. Patia na microphone. Mwingine? Yes. Praise the Lord. Amen. My question is, are all zinitongaje hizi miscarriages, are they all connected to spiritual and husbands and wife? Yes. Every miscarriage is caused. Bwana Yesu asifiwe sana. Every miscarriage can be business, can be whatever you do in life. You can be a plan you had and it is aborted. And then that is a miscarriage. You can start a church like this one na ikuwe miscarried. Unaweza kuanzisha biashara ikuwe miscarried. Na pia the same as a wife. Utalala na mwanamke atakuwa na mimba lakini hiyo mimba itoke. It is in the spiritual. Hao watoto wanatoanga dhabihu. Kuna watoto wanatokanga wakiwa na miezi 8 na kuna wengine wanatokanga wakiwa na miezi 3. All of them wanatumikanga kwa madhabahu. Ukienda pale Ruai sewage, kuna watu utawapata saa 9 usiku wakitafuta hivyo vitoto ambavyo vilirushwa, because that is what they do to kutengeneza uganga na uchawi wa kushika nyota za watu. Every miscarriage baby anatumikanga kushika nyota. Yes. Praise yangu apostle, nilikuwa nataka sometimes unamaliza maombi. Ulikuwa nataka ama unataka? Nauliza. Sorry. Maombi. And then ukiwa unaenda kujilea tu kulala, pepo inakuja inakupiga, alafu inakuwa ni kama kiusibeba. All of a sudden unasikia unaanza kupigwa. Yeah. Unafanya kazi wapi? Isli. Na hapo Isli, do you have a house? Your own house? Unalalanga wapi? Aishi kwa guest. Kwa guest room. Yeah. Thank you. Kama hauna nyumba na unafanya kazi, ukomaga rojini. Rojini yo ne yatinda igikirwo maundu. What do you expect? So zile mavitu zinafanyika in the room. And why a man like you, mwanaume kama wewe, unalipanga rojini pesa ngapi? Yeah? 500. Yeah? Yeah. Or they have 500. 500 times 15 times 30. Ni pesa ngapi? 15,000. Yeah? 15,000. Ni 15,000. Yes. 500 ni 15,000.
Yes. Wacha nikuulize. Mwaniki yako wapi? Nyumba yako unalipanga pesa ngapi? 5K. Tuache na huyo. Roda, Rose, nikikuitaga Roda. Nyumba yako uliha bei sigana? 10,000. Twende kwa mwingine. Belita. Ako Belita? Alikuja? Award. How much do you pay rent? 6,000. Ni mwanamke. Uliha bei nyumba yako bei sigana? 13K. Yo yago komode. Uliha nyumba yako bei sigana? 12K. We, uliha nyumba yako bei sigana? 6K. Acio ni atumia doria to ni kwendaga wicokerie na ni ciana nini gugukira weciri orere kana ni utumagira hakiri kana wena kiongo kiega tondu ucio ni urimu korogo naguo kana ndiki ni ugicio kana ni urimu cio itagwo urimu ni uri mutumia ule moka nake hati mutumia alienda akakuacha hapo kwa Rojini. Ate mutumia yathire gucaria wira agetiga mundu Rojini. Ucio etagwo urimu no thio kopare nyumba. Umesikia? Enda na huko Kayole, enda na huko kwingine, nyumba za 3,000 ziko, za 2,000, za 5,000 ziko, you can afford. So any kinyozi? Wacha upuzi. Chukua hii. Hiyo ni spirit ya huko, mosi ya kurumo negetha ithie. Iko spirit na madharau. Toyenda kurumo. Tere ya Peter. We koma. Tukajarerie. Yes, ma'am. Nyamoyo no iraria kweli? Ndiri na mwaki be nyamoyo. Wewe. Thina wakwa uria munene ni gwiciana. Tariu mwana hikitio ni mubaruhi aratunywo mwana na araingatwo. Na akiendia indo ciake ciothe. Ucio niguo mutugo wa baruya. Aya, na arakiendia indo ciothe akimutiga ndari kindu. Ni atagithiete kuu na kindu. Athiete uria athiete nake ri atigiirwo arerirwo ucio ndeguku. Ucio arerirwo acoke. Riu uyu ungi nake ri nake ahikitio ni mwana kiongi. Mubaruhia. Mugikuyu. Nake magigana. Matigana nie ngereherwo mwana. Kana kau mwana haha gakirandaranda. Ni nie ndinako. We coco. Muiretu akirakara. Akiuga ndekurera mwana ithe bara. Na niwe wamutuire mutumia na ndegeretie mundu. Uria aigwaga. Riu akauga we ndari hindi akahika no mwana ucio wake amwe aikari uria ari. Riu mwana oya ni oirwo na agitwarwo gwa cibu. Nie ngioyo gacuka ngigira mwana gwa cibu. Akiurio ni cibu kana ni aracetie witu akiuga sa no we no ane mwana arere. Riu mwana kere agikirwa gikondu kindu kirutite uraremirwo ni kuhe mwana irio mena nyina ni wiki ngirwo cucu ya mwana. Riu mwire tu ciana ruta wira guku ni orari hagira mwana ucio thukuru na ringi agakejikiriria kanyamu kanini. Riu araugire ni anogete mwana ucio ni uthithie na ithe ndikumwenda. Riu thaa icio na twaria nake ngiuka ndamuria Wangui mwana ri ni gutewate mwana tathia kuma mweri wena no ro Nyairobi na ndwenda kuona mwana waku ni mami ndikumwenda ndukumwenda ni athie gwithe ni auka kuigirwo hau kibanda-ini mathie nake ni ndikwenda mwana. Riu ri ni ndoka ngicokagira ona ndoka ndina gikoro kiuru muno no ndera Ngai ndeithia kugia na thayu. Hindi mwene arihire mwana thukuru ucio muthuri agithie thukuru na akiriha mbeca iria ciarikuo akiriha 3,000
akiuga balance iyo yarete nende kuri riu ri athia thukuru akona mwana agacoka agathie mwana agatigwa kirira ona mwana na guku barari akamugurira yogati na akauge tuke hari we akamugurira agacoka agathie riu ni pastor de murakaru mwana uyu ona ithe atiga gwa kinegenia nitaenda kwe baba nitaenda kwa mama yangu riu mwana ndari na nyina na ndari na ithe riu nie ndiende na murigo ucio riu ndimerire nie wege ikare utari mwana ona nguragia ati kairitu ni ukwenda njuge gatigaciara mwana ungi uko nigate mwana ndacoka ndera Ngai ndekera ona baba wao twinake guku anjira tiga kuga uguo nguiguite ruo ruingi muno mundu atete tongetemania nyungu ithiku ndera Ngai ndeithia na undeithie kurera mwana ucio guka yaranjirire reke tuikare na kuri twigatumaga tiga gutindo giciria no tutikuneana mwana athie kina ngovu hewa-ini riu ri ngucokerie kiuria kiu mwana ni kirathimo iguo ikara na mwana ucio hari thani yaku akuite nega thank you yes sir Bwana Yesu asifiwe. Ni pastor kuna kuma Sade ni goleto kuma Sade ni goleto ngihoya no le ndahoyaga hau thutha-ini ri ndiguaga kaundu abai no riu thuku ici ndirathi kuhoya ngaigua mieu ngaria mieu nginya mahoya ma ngihoya mahoya mathianga ngaigua ndaria mieu na korwo ni ngurite thina ucio ni ndirarigwo ni muno niki tondu ni ndiraigua nginya mahoya marengeka inaweza kuwa ni shida. Usijali, hapo ndio alikukamatia kwa sababu wewe unakuanga intercessor. Amen. Wewe ni muombezi. Amen. Mahoya maku ni makinyagira Ngai. Amen. Na nimamenyire power yaku niki ni mahoya. Amen. Na kuma mwithe mahoya maku ni mashoka. Amen. Thank you. Mtu mwingine? Wakani ujogire? Yes. Okay. Habari zenu? Wewe ni ule. Mliendaga wapi? Okay. Sawa, endelea. Mimi naitwa John. Kuna wenyewe unanijua hapa. Tunakujua sisi wote. Tulikuja ngatukio watatu. Sasa nimerudi peke yangu. Lakini nimerudi kwa purpose. Pastor, mimi enye rafiki yangu alikufa. Mgani? Ule mwaliko na tatu hapa. Alikufa? Niliwaambia hapa mkirudi huko mtakufa. Unakumbuka nikiwaambia mkirudi huko mtakufa? Na wewe si umekuja ukiwa na hija kwa mkono? Tuendelee, twende kazi. Tulikuwa tumetulia mahali. Mamorio wake akakuja. Mimi siko najuana na mamorio wake. Wakamchukua. Sasa mimi nikaongozana nao, nikasema hata mimi nani, acha mimi niende. Kuenda ameenda washa defeat scene. Kutokea ikakuwa tu venye ilikuwa. Kijana alitumwa kwa mikono zangu na mimi ndo ningemsave, lakini wenzake walimwepa wote. Sasa mimi pastor tumekaa, kijana anateremshwa Tuesday. Anaenda home. Wacha ateremshwe. Sasa utafanya nini? Na shakufa. Kwao ni wapi? Kwao ni wapi? Siaya. Ni Siaya. Wow. Na hii ni kazi ya Nancy Kenondo. Hapo kwa Nancy. Umeona kazi yako? Nikio kiko na yako kuamete.
Na ni urelirwo. Ni ule mama aliniletea domereli ya huyu mama kwa wapi? Ni wewe. Aha. Ulinisema aje? Mpatie microphone. Uliniambia huyu mama aje. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema maneno ya Nancy Sunday. Nilikuwa nimetumwa na nikaonyeshwa amepewa watu na awahurumii. Alafu anakata na anapiga kelele. Alafu anasimama pale mbele anafuga baka madhabahu. Juu ya kukataa kasi ile amepewa. Hao ni wamukinyanitie na Ngai. Mwingine? Kijana? Wewe tulia. Patiana pale. Pale. Si microphone tuko na nyingi. Mbona inakuwa mmoja akue saidi na mwingine akue saidi? God. Amen. Kwa majina ni Jena Kinyi. Mimi nimekuwa na shida mingi lakini nataka kuelezea moja. Na hii mambo ya spiritual husband yenye umekuwa ukiongelea saa hii imekuwa ikinisumbua for long. Na kwa hiyo naweza sema kitu ya kwanza nilikuwa nimefungua biashara. Na ile siku hiyo mambo ya spiritual husband itani attack, nitaota ati kuna msichana nilikuwa nimemwajiri kama mfanyikazi wangu kwa hoteli. Nitaota ati nimemtuma apeleke chakula nje, atauza chakula zote amalize, lakini pesa zenye ataniletea ni kidogo sana. Sasa nitakuwa namuuliza ati iko wapi pesa, na anamenyamaza tu. Hiyo siku nikiamka tu sitauza hiyo siku. Siuzi, lakini nitauza lakini hakuna pesa hata moja. Mpaka nitamuuliza iko wapi pesa na ajibu. Mpaka hoteli yangu ilianguka. Ikafungwa hivyo. Kafungwa hivyo. Okay. Ya pili, kuna ingine. Kuna ndoto huwa naota but nilikuwa nimeiombea, sasa siku hizi sionangi, lakini imekuwa ikinisumbuanga for long. Naweza lala na naota ati naona mtoto, ni usiku sasa kuna giza. Naona kuna mtoto mdogo mbele yangu. Hasa nitakuwa nataka nichukue huyo mtoto juu mtu anaweza kuja amuibe. Sasa naona niende na yeye ndio kesho yake niulize mama yake. Na utapata maybe saa zingine namchukua lakini sitapata mama yake, na hiyo ndoto inapotea hivyo. Imekuwa ikikujanga mara kadhaa. Thank you. Mara ingine tena kwani ni nyingi hadi hizi. Nikiwa shule kuna ndoto pia ilikuwa inanisumbua. Wakati naenda kufanya mtihani kuna voice inanikujia. Nimeshasoma vizuri hadi nimejua kila kitu, naweza kufundisha hesabu, kila kitu nimejua. Kesho tutaenda exam. Kuna mama ananikujia akiniambia ati unadhani utapita huo mtihani? Kuna kitu utapata. Kesho yake nikienda kwa mtihani inapotea yote. Kila kitu inapotea. Mpaka zile hesabu zote nimekuwa nikifundisha watu mimi sipati. Wale wenye nimewafundisha wote wanapita kuniliko. Hiyo ni madhabahu ya kutoka nyumbani, tutaidili nayo. Yes. Okay. Patia huyu na huyo pia. Tumalize. Patia huyu kwanza. Hiyo ingine patiana pale. Wewe kuja hapa. Bwana asifiwe. Yes. Mimi swali yangu, na ukiota kama kitambo kidogo, kwa sababu nilifika mahali Mungu akanionyesha vile nita deal na hiyo madhabahu, lakini nilikuwa naota ati spiritual husband amekuja, lakini nimemshikia katikati, akiniguza hivi na msikia, so hamalizi, so naanza kuomba hiyo, na ukimshikia katikati kuna effect.
Ulimshika karibu kashika. Ulishikia katikati. Patia na huko. Yeah? Ulisa. Swali yangu ni like kama na kuanga, I don't know whether it's a spirit ama ni normal. Whenever niko peke yangu, niko somewhere niko peke yangu, like naongeanga na somebody, na mtu mwenye sijui kama ni spirit ama sijui ama ni stress ama ni nini, but hii kitu hii kwanza sahi since I was young, nikaa tu peke yangu nakula story, tunapiga story, all of a sudden najiuliza kwani tulikuwa tunaongea na nani, mpaka nauliza mtu mwingine uko unasikia venye tulikuwa tunasema. So I don't understand whether it is spirit ama what's nili. Okay, thank you. Wow. Lakini alikuwa karibu. Lakini anakujaga. Ilikuwa kitambo. Ulikuwa namshika. Na akikuja kwako alikuwa anakuja akiwa uchi ama akiwaje? Sawa. That is the effects of the spiritual husbands. Na akikuja provided tu amekukaribia na mmeshikana, already amedisseminate hizo powers zake, na ndio umepata vitu zako nyingi, biashara, kazi zime miscarriage. Akikuja hata kama hakuingia, lakini ile kazi ulikuwa unafanya inaanguka. Walifaulu, walikuingia. That's a spirit, and you need to deal it from the level of a spirit. That is why they are able to attack you and stop you from what you are doing. Sindio? Semeni amen. Umebarikiwa leo? Yeah, was it a good class? How many of you think it was a good class? Na najua umebarikiwa vizuri. Sasa fanya hivi, rudi kwa guo, toa kakitu, weke kwa bahasha, ulete wekelee hapa. Ndio tuwase hivi. Yes. Zaidi ya yote. Tusimame kwa miguu yetu. Simameni kwa miguu yenu. Kisha shika dhabihu yako. Hiyo dhabihu ndio itakupigania siku ya leo. Hiyo dhabihu ndio itakutenganisha na madhabahu ambayo tumeyazungumzia. Kuna sababu Mungu ameniambia nizungumzie hiyo language. Na hiyo tumezungumzia ni kwa sababu watu wengi hapa karibu nyote you've had that issue. So shika dhabihu yako ukijua you are disconnecting yourself from the spiritual husbands, spiritual wives and spiritual beings. Raise up your voice as we sing this song. As we sing it, raise up your voice as you speak to God, and just prepare your ground so that God can intervene. Alpha na Omega, ubadiliki zaidi ya yote, zaidi ya yote, utabaki kuwa Mungu. Alpha na Omega, ubadiliki kamwe, zaidi ya yote, utabaki
utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, haubadiliki kamwe, zaidi ya yote, utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, ubadiliki zaidi ya yote, utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, ubadiliki kamwe, zaidi ya yote, utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, zaidi ya yote, utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, ubadiliki kamwe. Nisizame Yesu, niokoe. Nisizame Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Mtumishi wa Mungu Dura Waroige anawatangazia mkutano wa Injili. Mfalme wa Amani Caravan kwa ushirikiano na makanisa mbalimbali ikiwemo kanisa la The Synagogue Crusaders for Christ inakualika kwenye crusade eneo la Roiro, Githurai, Zimmerman, Kayole, Mweki, Kasarani, kote kule ninawaalika kwenye crusade ya kuvunja madhabahu. Mimi naitwa Askofu Daniel Kwesi, mwenyekiti wa Grace Ministers Alliance hapa nchini Kenya. Narutwe na crusade yege a powerful mega crusade tugakorwo tukihunjirio ni ndungata ya Ngai Apostle Dura Waroige, na ni agakorwo arehetwo ni gikundi kinene muno gya The Synagogue Praise and Worship Team, The Synagogue Band, Bethel TV na aini a kigoco. Ni tugakorwo na aini mwendete, ni gakorwo kunjitagwo kiama wa marure ko inire ni tugakorwo na muini wetagwo Lucy ugaga ni tugakorwo na Ngaruya Junior, King of Kigoco. Jehova aligororia kwa odonya jitiririe magutambukwe, na ni agakorwo arehetwo ni njamba mwendete muno na ni ndata muno ya Apostle Dura Waroige etagwo Waithaka wa Jane. aratani ndacoka tuga miaka mingi turagajururite atigicaria thayo. Don't miss out, man. You don't want to miss these. Mark the date, 28th of April. Kwa bia inyanya okoro ukinyete ni tondu gwako kuyurite muno with Apostle Dura Waroige. Ni twakona aini ta Jabidi, Daddy Owen na aini akigoco a Central na aria age othe magakorwo me hamwe na ithuĩ. Majina yangu naitwa Ann kutoka Soldiers Band. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Moses Kato. Mimi niko katika Soldiers in Christ Band. Jina langu ni Flosi Nyawera, part of Soldiers Band. My name's Pastor Gilbert Makamu. I want to take this opportunity to invite all of you. Kwa majina naitwa Pastor Christine, Deliverance Church. Praise Jesus. My name is Janet Lucas, part of the Soldiers Band, and we want to welcome you. The Lord will do you good. Na ufalme wa mbinguni ushuke uwe pamoja na sisi. May God bless you. Welcome. Haleluya.
you.